Majina yangu ni Jeremia Makimi, mimi ndiye MCA wa area hii ambayo inaitwa Kareti, ambapo iko ndani ya Kirinyaga County. Hii area ni Gasharo, Njokeine, hapa ni Njokeine. Na shida ya hapa imekuwa black spot. And wakati barabara hii imekuwa inaundwa, sisi tumejadiliana na resident engineer na tumemwambia shida ya hapa. Na ni kama wako wanataka kuweka vile tulikuwa tunataka ifanywe, because tunataka hapa kuwe na pedestrian crossing. Na kama leo ile ajali imefanyika, kuna mtoto na mama yake wameenda, na sio wao peke yao, tumekuwa na cases hizi mingi, kama sasa hii ni ya tano, na the same place ndio hii maneno inafanyika. So ndio tunaomba tafadhali, leo ndio siku ya mwisho, tunataka the contractor lazima aweke ile pedestrian crossing, lazima hiyo iwekwe sasa, juu hatutaki tena tupoteze yeyote tena hapa tena. Sasa wacha ifike mwisho, watu wameamua leo ni leo, na tunataka kazi ianze leo. Hiyo ndio wameamua hiyo. Mimi naitwa Naftari Roriga Warwe, ni mkaaji wa area hii. Area inaitwa Gasharu. Hapa ni Gasharu sublocation. Ndia division, Sagana division, Kirinyaga County. Ni mwanafunzi alikuwa anavuka barabara asubuhi na mzazi wake. Accident ikafanyika na wote wakaaga hapo wote wawili. Wakati mtoto alikuwa anavuka barabara. Hii mahali ya Gasharu, Mheshimiwa Makimi amejaribu kuongea na contractor na RI ndio waweze kutuwekea bump na pedestrian crossing. Sababu hii mahali iko na shule tatu. Iko na Dia Technical, iko na Gasharu Secondary na Gasharu Primary. Sasa ombi letu ni hii mahali tuwekewe pedestrian crossing na tuwekewe bump, ndio tuwe na mambo ya wanafunzi kupita kwa usalama. Arafu hapa ni kishukio cha hiyo mashule matatu. Tunaomba bado tuwekewe bus stop, mahali ambapo wanafunzi watakuwa wakishukishwa na magari wanaenda shule. Kwa majina naitwa Wilson Garioki. Nilikuwa napeleka mtoto kwa shule, nikapata ajali imehappen. After kufika kwa barabara, nikapata mtoto na aunti yake wakiwa wamelala kwa barabara. Sasa tuko na uchungu mingi juu China mwenye anajega barabara ya kutoka Sagana tu Marwa. Ameambiwa mara mingi awekee watu wa kupeleka watoto shule na watoto mahali wanavukia, aweke footbridge ama bump, haja kubari. Sasa tuko na maumivu mingi, sababu kama ingekuwa pia ka stage hapo, hao watu hawangekufa. So tunaomba serikali ingilie hii maneno ili iweze ikaangaliwa kuwekwa bump na pia mahali pa watoto kuvukia wakienda shule, sababu ni ngambo mbili inafanya watu kutoka Gasharu na kuelekea Karema. Sasa kama kungekuwa na mahali kuna bump, hawangekufa hao watu wawili. Kumezoea kuwa na ajali kadha wa kadha, na pia after kupelekea hiyo maneno na pia na mzee wa kijiji hawajai rekebisa. Pia kuna waheshimiwa tumewaambia, wakawaambia wakasema watashughulikia, na hadi wa leo hawajawahi suruhisha hiyo maneno. Kwa mtaro.
Thank you.
Comanda.